Wewe shujaa yako ni nani? Shujaa yangu bwana ni fadha wangu. Padri. Kwa sababu yeye ananiombea. Shujaa yangu ni mzazi baba mshamba. Mzazi. Shujaa yangu ni msichana yangu. Msichana wako? Yeah. Shujaa ni pipi yangu. Pipi yako? Ndio. Sasa in case ucheze loto alafu ushinde 1.5, utafanyia nini shujaa wako? Shujaa yangu mimi namtunulia kofia. Yeye ni mtu wa kiroho. Mimi ni wa kimwili. Yes. Nitamjengea. Alafu nitampa maisha mazuri. Mimi nitamnunulia kila kitu. Nitamnunulia shamba. Kila kitu. Kila kitu. Nimemfungulia biashara. Ili kesho tukutuangie kusimu kutoka kwenye studio. Yes. Live Lotto live tukwambie umejishindia 1.5 million shilling. Yes. Utasherekea namna gani? Mungu natoka. Hiyo anakuwa. Shinda kama shujaa mwezi huu. Jishindie hadi shilingi milioni 100 ndani ya Lotto Mega Jackpot. Pia unaweza kujishindia hadi shilingi milioni 30 katika draw kubwa zaidi nchini Kenya. Si hayo tu, kuna shilingi milioni 1.5 ndani ya Mashujaa Jackpot Jumamosi hii. Ama ujishindie a brand new van. Kuwa shujaa na Lotto. Linganisha nambari zako 6 za bahati ujishindie zaidi ya mara 1,100 ya pesa zako. Changamka, cheza Lotto. Tuma kati ya shilingi 50 na shilingi 1,000 kwa paybill number 777000, account name web. Over 18s only. Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB.